Karibu sana. Wacha leo katika video hii tuzungumzie kwa ufupi kuhusu utility programs. Kuna nyingi ya task ambazo ni maarufu na zimekuwa zikitumika katika application nyingi tu. Takriban kila application ambazo tunakuwa nazo katika kompyuta zetu, basi unakuta zinafanya baadhi ya task katika hizo applications. Mfano wa hizo task ni hizi. Ya kwanza ni kuweza kuchuja listi katika sequence fulani. Katika hizi application ambazo tunazitumia, tumekuwa tukichuja ama tukipangilia listi ya majina yetu ama faili zetu yakae kulingana na alphabetical order na vitu kama hivyo. Tumekuwa tukifanya mambo kama hayo. Pia kuunganisha baina ya programs mbili kuweza kufanya kazi pamoja na kushare some resources. Tumekuwa tukiona vitu hivyo ndani ya kompyuta. Pia kuweza kucopy programs kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Tumekuwa tukicopy na kupaste katika mashine zetu. So haina haja ya kuandika programs kwa ajili ya taski kama hizi. Tayari zinakuwepo na kikawaida hutumika utility programs kuweza kuhandle hizo issues. Kwa sisi tunapotengeneza applications, tunakuwa tu tunatumia hizi utilities programs kuweza kuhandle hizo issue kama nilizokutajia hapo juu katika application zetu, katika kufanya kazi na resources mbalimbali ndani ya kompyuta zetu. Pia unakuta hizi utility programs zinasaidia katika kuarrange folders na kuweka mpangilio mzuri wa folder zako, faili zako na mambo mengine mengi ndani ya kompyuta yako katika hiyo operating system yako. Sana utility programs zinakuja pale tunapoingiza operating system katika kompyuta yako, zinakuja some utility programs, lakini nyingine pia unahitajika kuweza kuziingiza kwa ajili ya kufanya task maalum ya kitu fulani. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuelewa kwa haraka kuhusu utility programs. Asante sana, endelea kufuatilia channel yangu, usikose video ijayo.